kamsema yule. Enye kiti wenye maskani, masaluni majumani. Karibu ni maskani, tufumumze ya mitani. Inaitaka hii. Chukua, ya kwako. Leo nimekuletea huko huko. Inaitaka hii. Inaitaka. Niangalie sana huu. Kuna kitu kibaya kinakunukia huu. Kuna kitu kibaya kinakunukia huu. Babae. Mjombae. Na kubadilishia mwendo sasa. Nani ana haki ya kurudi nyumbani kumkuta mwanaume yuko? Yaani kumkuta mwenzie yuko nyumbani. Mama ndo arudi amkute baba au baba arudi amkute mama? Na kwa nini? Mjomba, mimi Mwafrika unjua. Siwezi kuruhusu mama katika mazingira yoyote yale afunguliwe mlango na baba. Mjomba, tunaanza kupoteana sasa? Hapana. Unanikatisha tamaa taratibu namna hiyo mjomba? Mjomba, umeanza kunikatisha tamaa eh? Hapana. Ndiyo makwana mwisima hivyo nani baba awe kurudi. Ndiyo utaratibu. Ndiyo Uafrika. Sama bakazini kachelewa. Akuchelewa siku nakuwa na sababu na dunia sasa hivi ya simu. Utapiga simu bwana leo nachelewa. Itakuwa kila siku kwa zangu. Na kwa sasa hivi mjomba anake matoeka nyuma sana. Kwa hiyo nataka kuchelewa kurudi nyumbani? Achana na hiyo. Hiyo sawa. Kuna muda ambao mwanamke atakuwa uwa. Lakini mjomba kuna zile zaula za kazini. Yaani ikitokea dharura si hamna neno. Si ndio nakwambia dunia sasa hivi wewe piga simu tutakusikiliza. Lakini wewe umeamua tu kwamba eti una labda umepita baa kidogo kama tunavyofanya sisi. Wewe utakuwa mke au mume mwenzangu? Kila siku kwa mama moja. Siku moja moja kufanya. Kwanza unapita wapi? Mbona unaonekana kama unashabikia hilo jambo la kuchelewa nyumbani? Lakini unajua kama mjomba mwanamke ndo anajenga nyumba. Kwenye eneo gani labda? Naweza kasi ya kuelewa. Mnajali kazini. Kwa hivyo kazini mpia familia imekula. Ile mazingira ya kujua kwamba familia yangu atakuwa tuishi vipi nyinyi wa hamna mjomba. Nakubali hilo. Mwanamke ndo anajua kabisa mume wangu kama ana kiasi fulani kae chini pange naye kijenge nyumba. Labda kuna upungufu wa watoto na baada nyinyi mara nyingi sana ndio kwa mjui. Kwa mjomba mwanamke atakuwa kipaumbele. Yaani swala la kipaumbele wake liko pale pale. Ila haya unaoniambia kuhusu ujenzi wa nyumba na namna ambavyo jitihada za mwanaume zinavyofanyika kwenye nyumba. Bwana achana na mwanaume ba. Mwanaume ni kila kitu kwenye mfumo wa maisha. Unasema kila kitu mwanaume ndio anakuwa dictator tena. Wewe kama unataka ongea na maneno yako wewe unayaongea hivyo hivyo. Mjomba utavunjika yeye. Mjomba udictator wewe unatoka wapi? Mimi nataka wewe kwanza unieleweshe. Udictator unatoka wapi? Unajua katika mlolongo wa zizi tunavyoishi mjomba kuna mikono miwili. Mama anapambana, baba anapambana. Ushasema kuna mawasiliano, tunawasiliana. Kama tunawasiliana acha wote tujenge nyumba. Kwa hiyo mwanamke anajenga nyumba. Sawa, mimi sijakataa kujenga kwake nyumba. Kwa hiyo ndio aamue kuchelewa kwa sababu anajenga nyumba. Ndio umeshamuoa mwanamke anafanya backlays unafanya. Kwa hiyo hiyo backlays yake, kwa hiyo anakuja muda anaoamua yeye anarudi nyumbani. Lakini mjomba unatia wasiwasi? Mjomba mtasikia unapigwa nyumbani huko. Mjomba unaelezea? Unaelezekana kuna siri nyingi. Mimi naona faida hapa. Kichwa cha familia ni nani? Ah, ni baba. Iko wazi. Ina maana nyumba iko chini ya umiliki wa baba. Ya baba. Basi sawa. Iko wazi. Hatuwezi kuwa na huo mjadala. Yaani ukitaka kumnani, unajua hiyo ni kwa fact hivi. Kichwa cha familia sawa anasimama baba. Lakini bila mama mama ana hadhi yake na haki yake. Hatumdharau. Lakini hata mwanamke sheria ya kuwahi kurudi nyumbani mapema, of course, inabidi hiyo ni ratiba. Yaani ni ratiba ambayo iko siku zote ni ya mama. Ngoja tuambizane ukweli. Unajua katika mfumo wa maisha sasa hivi, ni kweli kusaidiana kupo na wanawake kwa wanaume wote tunatakiwa tufanye kazi kwa bidii, unaona, ili kujenga familia. Lakini misingi ile ambayo imetujenga sisi tuwepo leo hii, tamaduni zetu, mila zetu, hatuwezi kuvipuuza kwa sababu labda ya maendeleo ya kiteknolojia ambayo yapo au dunia nyingine wanafanya nini. Kwa sababu kuna vya kwetu tu, vinginevyo tutageuka sisi ni watu wa Ulaya tuliopo Afrika. Sijui umeelewa. Yani kuna tabia zitakwenda hivi kwa sababu, kwa mfano, kwenye tamaduni zetu kuvaa vimini si sehemu ya tamaduni zetu, lakini sasa imeanza kuzoeleka, imeanza kuingia kwenye maisha yetu. Hakuna hiyo kwenye Uafrika wetu, unaona? Inawezekana kabisa zamani tulikuwa tunavaa magome.
haikuwa mimini, haikuwa nini, lakini ile ilikuwa ni nature ambayo mpaka kesho inawezekana bado ipo. Kwa hiyo ndio kutoka kwenye magome ndio amekuja kwenye nani vimini. Vimini ndio magome. Unajua Waafrika wetu tunajieleza vizuri sana ngazi ya kila mtu kwenye familia. Unaona mama, baba, mtoto namna gani waishi. Unaona leo hii tunaanza kuanguka kwa sababu moja, ngoja nikwambie kitu kimoja muhimu sana. Moja ya vitu ambavyo vinaangusha familia za leo ni haya majukumu alionayo mama. Toka mama, ngoja usasa uliopo. Unajua mama, toka mama amekuwa anafanya kazi masaa 12 yuko kazini. Nani anatunza familia? Nani anahamisha tamaduni, mila na desturi za kizazi na kizazi kwa watoto? Tunawaachia ma house girl. Brother, kuna somewhere tunachemka. Najua mimi. Kuna somewhere tunachemka. Umeelewa? Matokeo yake baba mama wote hawapo kwa watoto. House girl ndio anafundisha watoto tabia za kuenenda nazo kwenye maisha ya kila siku. Na baba tunapiga. Yes. Yes. House girl hana mtoto. Hana mtoto. Anachokifundisha ana hajui yeye mwenyewe anaitwa tamaduni. Umeona sasa? Kama Waafrika lakini kama Watanzania sana. Unakuja mjomba akiweza mimi na swali ya mjomba. Unasikia? Inabidi kama wanajamii. Tuanze sasa kutafakari upya juu ya malezi. Leo hii tunalalamikia watoto kuharibikiwa. Watoto wa kiume wanageuka kuwa wa kike sasa hivi. Lakini tunasahau hoja ya msingi inaanzia kwenye malezi. Umeelewa? Lakini la pili tunalalamikia uwezo mdogo wa ufahamu wa vijana wetu. Ndio. Asili yake ni malezi. Unamkuta kijana ana miaka 20 mingapi? Lakini ukimwambia fagia hapa, hajui hata fagio linashikwa vipi. Sisi tukulelewa hivyo bwana. Sisi tulielewa tunafanya kazi kulingana na jamii tuliyokuwa nayo na bado tuliishi vizuri na familia zetu zilienda vizuri. Sasa vijana waliobakia sasa hivi ni mtihani kwa taifa. Kwa kwenye kuutoa ule ubaba wa zamani ambao wameuita udikteta ndio umetengeneza kizazi kibofu. Na hili ni tatizo kubwa, ndio maana hata bwana mkubwa akalalamika hii ni vizazi vya hovyo. Unaelewa? Ndio mbona kupiga lingine la fast. Mfano mzuri kama uliposema kwamba sasa hivi tunaangalia mambo ya Lupita Amina. Zamani wakina mama walikuwa wafanye kazi. Ndio. Sina maana tukua tunaletewa. Ndio. Lakini sasa hivi utakuta mwanamke anabeba zege, mwanaume anabeba zege. Kutokana na nini? Na nyinyi wenyewe wanaume mmetuachia sisi sana tuwe. Yaani mwanamke anasimamia sana familia kushinda mwanaume. Sasa hivi wanaume wangapi mjomba wanakaa hawana kazi, wanawake ndio tuna nini? Hii imeleta kwenye ule mfumo wenu wa kutaka 50 kwa 50 ya wanaume na wanawake. Hiyo pamoja na hiyo saa mimi nimekubali, lakini kutokana na nyinyi mlianzisha kutunyanyasa. Ngoja mjomba, mimi kila ninapo nani mimi bado nabakia kwenye Uafrika wangu. Uafrika ulishatengeneza hivi vitu vyote, malezi mjomba. Tukifeli kwenye malezi hatuwezi kuwa na jamii iliyo bora kabisa. Sijui umeelewa? Sasa wanawake ilibidi waingie kwenye huko kubeba zege, kufanya nini? Ukifuatilia nyuma yake ukamfuatilia huyu, kwa nini kafika hadi huko kwenye kubeba zege? Kwa nini kafika? Utakuta kuna athari za malezi ambazo zilimuathiri. Ndio leo anabeba. Wengine walikimbia kwenye majumba yao. Wakafanya vitu vibaya na familia za zamani ilikuwa ukifanya hivyo tunafukuzwa kwenye nyumba. Sijui umeelewa? Kibeba mimba huwezi kukaa kwenye kwa huyo mzee. Leo ukibeba mimba unakaribishwa. Unakaribishwa nyumbani. Sijui umeelewa? Hata baba anachangia mjomba malezi mabaya. Kivipi? Kama uliposema kwamba nyumbani anataka mama ndio atoe malezi mazuri, wewe uko wapi? Utakula mtu afa matukio, baba hana habari, akifika nyumbani kaika begi kaoga kalala. Wewe unayemtetea nani mtoto anayefanya mambo maovu? Marazo. Kwanza. Polo mtoto atafanya mambo maovu. Wewe unamuona. Wewe usimwambie mpaka baba arudi. Baba naye atakiwa ajue familia inaendaje pale nyumbani. Lakini anaona kwa mama, wewe mama ndo utaambia hapa nyumbani kimetokea hiki. Ngoja nikwambie kinachotokea. Mara nyingi kinachotokea kina mama walivyo. Mtoto anafanya makosa, yeye anaishia kumwambia, "Ngoja babako arudi." Kwamba baba sasa ndio shetani. Yaani wewe baba ukifika pale ndio jini la kuvuruga mambo yote. Kwa watoto pia hawa kina mama wanatujengea chuki na watoto kabisa. Kwa mtoto ukirudi mtoto najua kabisa shetani hilo limeingia. Yaani hana mapenzi naye. Naweza sasa mama anakukabidhi hilo. Unajua leo ukafanyaje huyo? Sijui kavunja kikombe kama sasa ni zoezi lako hilo la kumrekebisha. Ajabu mjomba, unaweza ukarudi na zawadi. Mwanamke anazichukua anaenda ndani anawagaia watoto. Mtoto anaona mama anafanya. Wa maana. Kama wewe ndio ndongoza familia. Kwa hiyo mimi lazima. Hebu mjitafakari. Mjitafakari upya. Unasema mtoto wa kiume. Kama sasa hivi wengi wanaharibikiwa. Unategemea mimi nikae peke yangu bila wewe? Unajua ndio tunachosema makosa yenu ya kwenye malezi. Kula kwanza mjomba. Kula kwanza utapiga hizo baadaye. Unaona? Tunasema tatizo liko kwenye malezi. Unaona? Kwenye malezi kama hatuwezi kushirikiana.
Sijui umeelewa. Na sio kuhamisha malezi kwamba sasa kwa hili anatakiwa afanye baba, hili afanye mama. Unaona? Kwenye swala hilo la kusema mtoto aadabishwe ni swala la pamoja. Umeelewa? Hata nilikufikishia wewe, ina maana mimi ngazi ya chini imenishia mama kabla baba. Lakini sasa baba sasa hivi kama unaposema nyinyi mtukute sisi ndani. Baba unarudi saa 5 saa 6. Saa nyingine umeelewa. Swala mfumo wa maisha umebadilika. Fikiria tu, unaniambia nikoge. Mfumo wa maisha umebadilika. Nakwambia mimi. Changia mtoto kuharibika. Mfumo wa maisha umebadilika. Mimi naweza jambo moja. Wewe mimi ni mama yangu. Ndio. Mimi nimeiba. Wizi ni kitu kibaya. Ndio. Umenipiga mimi. Ndio. Karudi baba umeamwambia mwanao leo aliiba. Nikamfundisha adabu. Unadhani huyo atachukia wewe kunipiga mimi au atakupongeza kwa sababu umenifunga? Hawezi kuchukia. Kwa nini hasa wakati mama anamaanisha kwamba mtana sishike hiyo mjomba baya hiyo. Akamwambia wewe umeiba, ngoja urudi babako. Nakusemea ndio akina mama waliokuwa. Hao hapo lakini asilimia chache mimi ninapo. Mimi mlezi wangu mimi. Mtoto anaponikosea, lazima nimwadhibu. Ah huyu niacheni huko. Yaani mtoto anaponikosea lazima nimwadhibu. Yeye namwadhibu. Mkosa la kwanza, sababu najua yule baba kaifanya kwa bahati mbaya. Nitamuita kama mtoto kwa sababu kupiga sio kwa makufundisha. Unajua hivi? Eh, sahihi. Unatoka kumweka mtoto chini na kumweleza bwana maisha yako hivi na hivi. Sahihi. Unapoelekea mwanangu sio kazini. Sahihi. Unaona mimi mzazi wako naishi na baba yako. Usikute mimi mgeni mlevi. Ni kweli. Anarudi kaleo hana muda ukaa chini kukuambia. Kwa hiyo mimi kama mzazi wako wa kike nakupenda nimekuweka chini. Nimekuambia mara kwanza. Umerudia mara pili. Huyu baba kaudi saa 6 wewe umelala. Lakini kae chini na mume wangu. Mume kuna hili mtoto akalifanya. Nategemea nguvu kutoka kwa huyu tu kiwa watu hala. Ukiwa mimi mtoto na baba, lakini asilimia nyingi wa baba ukiwaambia tatizo la mtoto wa kike, atajua mwenyewe bwana. Akulisi wewe. Ni wachache ambao wanakubali matokeo kwamba mtoto anafanya kazi. Kwanza hapo kwa mtoto wa kike mimi napinga kwa sababu akina mama ndio mnafikia sana. Sana. Hadi inakera. Fanya jambo. Amwambie, yani mama anajua ile kosa. Amwambie baba. Sio kweli. Hakuna mtu anapenda mtoto wake aribikiwe. Ukiona hivyo ni mzazi ambaye hajielewi. Lakini asilimia nyingi mjomba mtoto anapokosea wa kike. Mama tunakaa chini na kuwaeleza watoto maisha yako vipi. Ila kwa sababu watoto wa kike mara nyingi sana matupia sisi wakina baba. Kwa maana mwingine sio paka unashirikishe mimi. Mwingine wamalizewe na malizaje kwa tuli baba yake? Ah, unajua kinachotokea kuhusu watoto wa kike. Sisi huyu jamaa yangu ila usipomfanya hivi atajiamini anajua. Kesho atasumbua watu wengine. Acha nimpige nyingine. Umesikia? Wakina mama mna role kubwa sana ambayo mnaidharau. Ndio. Moja ya role hiyo ni kuhakikisha kwamba malezi yanayoendana na mtoto wa kike yanabakia kwenu. Hebu niambie mimi kama baba nakuja kumwambia nini mtoto wa kike? Unaki kama baba, na maana kwamba mtoto kanikosea mimi nikija kushtakia bwana baba fulani. Mtoto sikuiza ana tabia hizi anachelewa kurudi nyumbani. Wewe kwa nini unishtakia mimi? Unaona? Kama chini mtoto anashakushinda. Ah, Faridi mwachie wewe. Kwa nini wewe umenishtakia mimi? Kama mzazi na wewe uingize mkono wako wa pili. Badala mimi mzazi nimeongea na mtoto. Kwa hiyo umekubali kushindwa. Kushindwa siwezi kukubali kwa sababu. Mtoto ana pande mbili, ana baba na mama. Sawa. Unaelewa? Na siku zote mtoto anapoharibikiwa mnatupaga ubaya sisi. Kwamba mama wewe ndio sababu. Si wa kike? Wa kike. Lakini mtoto wa kike ana uwezo kulelewa na baba yake. Mjomba, mimi ananiudhi huyu bibie. Ndio maana matatizo ya huyu bibie anakushukia wewe mjomba. Joka Faridia. Tayari za kwake zimeisha. Zaimba. Zaimba. Umesikia mjomba? Malezi ya mtoto wa kike. Mimi kama mtetezi wa haki za wanyonge yaendane na mwenendo wa mama yake. Mwenendo wa mama yake ukiwa mbaya, mtoto atapotea tu. Mimi unaponiletea habari za mtoto ameharibika hapa nazipokea. Nitakushauri wewe. Bwana kwa maelezo haya nadhani hebu zungumza naye mambo yaende hivi. Unaona? Uendelee kumwangalia naendaje. Lakini umeshatia mkono wako nilipokuwa. Nimekuambia wewe sio mimi tena niende nikamfagaa mtoto wa kike. Haifai. Niomba mimi sija. Sio msingi yetu. Umenya ushike kama kwamba lazima na usimame ulipo ushauri nini. Sawa. Na mimi ndo mambo ya niomba mtoto. Sasa hivi dunia iko kwa sasa hivi. Zamani mtoto wa kike miaka 20 au chini ya 20 kumkuta na mwanaume ni kazi. Sasa unajua unakuwa nayo. Sasa lakini kwa sasa hivi mjomba watoto chini ya miaka 18 wanaanza mahusiano. Na matukio ni mengi. Lakini ukichunguza familia ambayo inakuwa na matukio yale, baba mzazi anaweza kuonekana baba Jumapili. Yaani siku ambazo sio ya kazi. Ambaye anatakiwa ndio umsemee, yani umsemelee. Yaani anaonekana kwenye mjomba ndio nimalize. Yaani ile chapu kapita tu. Shikamoo baba.
hana muda hata kukaa chini kumuuliza mtu wake, hebu naeleze kwanza familia inaendeleaje. Yaani kila kitu anapewa mama, kila kitu. Lakini kwenye mabaya baba ndo anatokezea mbele. Kusema hili lilikuaje? Lakini hilo nalo mnachangia mbio mbaya. Ngoja nikwambie kitu. Unajua tunaposema malezi tuna maana kubwa sana. Na yule ambaye anabeba misingi ya kifamilia ya malezi anabakia kuwa mama. Ndio maana tukalaumu hii tabia ya kufanya kazi kutwa nzima. Hatuwezi kujenga familia iliyo bora yenye nidhamu. Sisi tuna nini? Kaa nyumbani tulia, mimi nikuletee. Utaki, unataka kulazimisha kufanya kazi. Unafanya kazi ya nini? Unaona sasa? Unaona hapo tunakuharibikiwa. Kutokana na kipato. Kutokana na kipato sasa hivi hali ni ngumu. Mjomba anarudi nyumbani. Hivi nikuulize swali. Unahitajika nguo za watoto. Sasa hivi wanaume wengi mnategemea la kuwa sio mjomba kama mtoka vaa nini? Mtoto anaishije? Nguo vitu vyote vinahitaji sasa mama. Sema baadhi. Wewe mambo magumu ndio. Baadhi na kwa nini wewe ukajipachike kwa mwanaume ambaye hana uhakika watoto watakula nini? Haya ni miongoni mwa makosa ya wanawake. Sikiliza bwana. Wanawake wamekuwa na makosa mengi sana hata ya mahusiano. Yaani anakwenda kujiingiza sehemu watu wote mnashtuka. Huyu huyu ana nini na haambiliki. Likimkumba anarudisha nyumbani. Mjomba anamwona kabla alivaa. Sio mtu anajua mmoja. Hiyo mtu anamwona huyo baba. Mwanamke anaona naye aone. Eh? Kuna mwanamume anataka kuchokoza mwanamke akasema mimi mkoni mwangu mjomba sina hela. Wewe unataka hela. Na wewe unataka hela unataka mapenzi. Na beba takataka nani? Wewe unataka hela unataka mapenzi. Anza tukiambia hivyo atukubali. Tukiingia kwenye mahusiano atuangalie. Eh, maana yake ni nini? Nisikilize. Maana yake ni nini? Hatuna kamera za kumwangalia yule loni wake ana maisha gani? Mjomba yakataa. Sema eti kwamba mimi nikurupuka chupa. Maana yake mapenzi ya sasa ambayo vijana wameyaingia. Kwanza mtangatuni. Hawana tafakari, yani hawatafakari, hawatumii muda wa kutafakari. Maana yake ni ile ile kwamba bana nipe namba yako ya simu. Mkisha badilishana anafaa. Hebu turudi pale ulipoanza kusema watoto wanaharibika wakiwa wadogo. Kwa nini wewe unadhani wanaharibika wakiwa wadogo? Swali zuri sana. Sasa hivi mjomba kuna mambo ya mtandao. Utakuta mtoto anakuwa na simu. Mimi mzazi sijui wa kike. Hayo mambo anafanya hiki siri. Nduma miongoni mwa makosa yenu. Nikaja mimi nikagundua mwanangu leo anatumia simu. Mimi kama mzazi nitachukua pati yangu kwa mtoto. Hii simu umepata wapi? Akupa nani? Ina maana nitapeleza mimi kama mzazi. Sasa kuna matukio mengine lazima wewe ujue. Mfano kama leo mtoto nimemkuta na simu. Sasa nitamwadhibu mimi kama mzazi, nitamchapa. Nitakapomchapa lazima nikae naye mama fulani. Leo mtoto nimemkuta na simu. Lakini hilo unalionaje wewe kama mzazi ukae na mwanao? Kuto mume wangu wewe busy na kazi. Ukirudi umelewa. Asubuhi ukikaa ukioga kazini. Kabla hujaingia kwenye lawama, mimi nataka tubaki hapo hapo. Kwenye nimemkuta na simu. Mimi swali langu kama mwanaume. Umemkuta na simu, amekwambia ya nani? Anachodai kwamba ni simu ya rafiki yake. Huyo rafiki yake umemuona, umefika alifuku. Nimetoka kwa wazazi wake. Yule naye kakataa. Na huyo mtoto sasa. Familia ya yule mwanamke huyo rafiki yake imesemaje? Yaani imechukua hatua gani? Baada wewe kupeleka hiyo taarifa. Baada kupeleka taarifa sababu ni familia nyingine mimi hainihusu. Niliongea kama upande wa mwanangu. Kwamba hii hilo ndio miongoni mwa makosa. Hata ningefanyaje? Kwa sababu familia hapo zilitakiwa wewe si umekwenda umemkuta labda mama yake. Mama kwa mama mmeenda kuita mtoto yule kana mwanao wewe. Jomba hilo mimi kwa pande wa zai. Kwa vipi familia isiyo ni husu mimi siwezi kuingilia. Kuna familia nyingine ukitaka. Ambayo inakuathiri? Mjomba, ambayo inakuathiri? Kwa hivyo tayari kwako kwa nini kile? Umeongea vizuri mjomba. Ndio hapo ninaposema haya mambo ya malezi kwa sasa yameingiliwa na kirusi kibaya kwa sababu kama wewe umekwenda kwa mzazi wa mtoto nini wa familia nyingine ya yule rafiki wa mwanao. Bwana, huyu mtoto wa kwangu nimemkuta na simu. Ananiambia ya mtoto wako. Umeelewa baba? Si sawa mtoto wako. Mwanangu ana kaida kukutafuta. Vizuri kabisa. Bwana, wewe unamwachia mwanao ananie simu, wewe unarudi kwa mtoto wako. Inakuwaje mimi sijakuruhusu wewe upokee simu ya mwenzio? Cha kwanza ina maana ni kumdhibiti mwanao kuachana na urafiki wa mtu ambaye hana maana. Na kwa nini mdhibiti vipi? Baada ya kutoka kule sasa nimerudi na mwanangu nyumbani. Mwanangu mimi naishi tu maskini.
Achana na umaskini, wewe chukulia tu. Chukulia tu hakukua na umuhimu. Badala kuweka chini mtoto kumsema. Baadaye sasa ni mda mwingine ambaye niko mimi na wewe. Na kuweka pembeni. Bwana leo limetokea tukio hili na hili. Mtoto nimemkuta na simu, lakini nimeenda kwa yule ambaye yeye kamkabidhi simu. Nimemwambia mama ufuku na sitaki mziki na lakini kama wewe baba, hebu jaribu kumuita mtoto tena. Kutua kauli ya pili. Ajue kama ile jambo. Wewe inaonekana haitoshelezi kauli yako. Yaani nyinyi wanawake ndio hapa mnapokosea baadhi yenu. Baadhi yenu kwamba je, naamini mpaka wenyewe mtisha watoto. Shetani eh, shetani utokee. Utoe kauli. Wewe baba upasi kukaa na mtoto wako. Sasa nisikilize. Sasa nisikilize. Wewe ukishatekeleza wajibu wako mpaka pale utakapokushinda kabisa. Ndio shetani naingia. Eh, shetani wa familia. Nimeshakwambia sana unielewi. Bwana, mbona unishamwambia hiki na hiki anielewi? Unajua akina mama wameendelea kutuchongea na kwa watoto wetu. Kwa muda mrefu sana. Sawa. Haya ni malalamiko yetu ambayo sisi tunayo muda mrefu. Unakuta let's say mzee kashazeeka. Sijui umeelewa? Mtoto kashakuwa mkubwa, awe wa kike au wa kiume. Anampigia simu mama yake. Amekuacha hapo uko zako labda nani kijijini kwetu Mangamba pale. Unaona bwana? Anampigia simu mama yako. Mama, baba anaendeleaje? Badala kumpigia baba au nipe simu niongee na baba. Kila kitu mama ndo anakuja bwana anakusalimia. Kwa sababu nini? Ndio tunaita watoto wa mama. Wazee wanakuwa kuwalidikiwa mama kwa sababu ya malezi yenu. Kwa nini natakana paka mtoto anategemea mimi? Kwa sababu muda mwingi uliutumia kumdekeza, kumtengeneza katika mazingira yasiyofaa. Kama nyinyi hamna muda kukaa na watoto nyumbani. Mjomba nakuelewa mjomba. Sisi tuna mapenzi makubwa sana. Muda kwa watoto hatuna ila muda kwa mtoto apatikane tunao. Sawa. Leo baba wewe hauko makini na familia yako, uko busy na kutafuta hela. Ina maana mimi yote niambie mimi peke yangu mzigo bila wewe baba kujua? Mimi nimekuambia hivi, kuna wakati utafika. Wewe utapata nafasi yako kama ya malezi. Nisikilize. Mtoto kaingia kwenye makundi yasiyofaa. Tunajiuliza kwa nini kaingia kwenye makundi yasiyofaa? Wapi palikosewa? Kwa vyovyote wewe mlezi ndio uliyekosea somewhere. Unaona hilo kosa? Unaona hilo kosa? Kwenye kutafuta mtoto tulikuwa wawili. Wewe kwa nini unakataa? Unaona hilo kosa unalolazimisha hapo? Kwamba hapo mjomba unaonea. Kwamba umefika wakati wewe unataka lazima tumlee wote. Wakati wewe ndio mwenye jukumu. Yaani mjomba kuna mkono, kuna tatizo lazima mjomba mkono wako upite. Yaani katika malezi mjomba ukatae mkunye mjomba mali sana mshapenda kutupa lama sisi wanawake. Hata ukifanya jambo jema mwanamke kwa mwanaume unaonekana wewe bali. Usiseme hivyo. Kwa sababu mjomba isikati mtu kufanya matatizo ni pambane na yeye peke yangu. Wakati wewe mzazi unatakiwa urudi familia yako ujue inaenda vipi? Wewe unarudi familia yako ujue iko vipi? Unarudi nyumbani. Sasa maana ya wewe kuwa mimi naona kwamba kila kitu ni bibi mimi mjomba. Wewe maana ya kuwa mama wa nyumbani ni nini? Na ndio hapo sasa mnakimbilia kwenye maofisi ndio mnavuruga kabisa familia. Kwa maana ya mwenyewe unaweza kwa una lazima mlije ofisini kwako. Ina maana ulihudumii. Unakuja tu nyumbani na kalamu yako na shika kuja ofisini kwako mama huyu anihudumii. Kwa kuna mengine mjomba nyinyi mnachangia. Unatakuwa mjomba kutoka kazini, ujue familia yako imeishi. Hata kama mimi ndio napokea kulea mtoto lakini wewe unabudi ujue. Sio kila kitu mnatupia sisi. Kwa hiyo yani ikitokea baya, mjomba mtoto naye ana mimba utasikia mama yako wewe. Sio wewe mrezi wa kwanza watoto. Mama leo nimerudi mke wangu nataka nikae na familia yangu. Tuongee tatizo ni nini? Unajua kuna mtu anakwambia ukae nyumbani ujue kwamba kuna nini. Zai wewe umekaa kwenye upande tu wa watu wasiokaa nyumbani. Kuna watu wanakaa nyumbani na watoto. Unanifahamu vizuri bana. Na bado mtoto anazidi kuwa mbaya na haribika. Ujue tatizo mama hapo. Unaanzia kwa mama. Pia tena uharibikaji mkubwa wa watoto. Mama. Hilo analijua wala akatai. Mfano mmoja. Mimi kuna familia nimeiona kama unavyosema. Yule mama ni mcha Mungu. Na mwanae ana watoto wawili. Mmoja wa kiume. Limeisha hili tena. Na katika marezi mimi naona sababu ni mtani kwetu. Sijawahi kuona yule mtoto. Ana tabia kuzuru baba mtesimu tena na mafungulenzie hiyo hakuna. Mara nyingi sana ukimwona mtoto akaenda chuo, madrasa, akitoka shule na mambo mengine. Lakini juzi mmoja kubeni mtoto ni mjamzito. Zamani.
tujiulize ule ujauzito wa watatu. Okay. Na mama alikuwa mkali, sije tunashuhudia ni apende hata mtoto karibu na mama. Ah, sasa unaona tatizo lingine? Watu kutokuishi. Watu kutokuishi maandiko yao. Hiyo ni kawaida. Mtoto aliyelelewa katika maadili mazuri ya uchamungu ndio alikutwa amejinyonga na barua ya mapenzi. Hakimu aliyokuwa anahukumu vizuri ndio yeye alikuwa alikuwa gerezani kauli kwamba sio kila anakwenda jela anahatia. Kwa hiyo watu wanaoishi nje ya malezia wengi umenifahamu kuwa mama yako mlokole na nini na nini. Kwani mjomba kuna jamaa mmoja ambaye yeye alikuwa mlezi mzuri wa watoto lakini mwanawe kokeko kwa wizi wa kuku. Unaona sasa? Kwa hiyo hilo sio issue. Issue inokuja hapa ni ili sikiliza. Wazazi hasa wakina mama. Tusikilizane hapo. Wazazi hasa wakina mama. Wakiamua mtoto awe standard na kuwa. Anakuwa. Yes. Lakini wengi wanakuwa wanakimbilia tu babako kafanya nini? Point. Mimi una nani? Kutokana na inaongea. Yaani kusema kwamba sisi tunataka labda mtoto abadilike, tuna uwezo tunamtoa na tabia mbaya tuna uwezo. Hilo sio kweli jamani. Ni kweli. Mtoto sengeye kwa shule. Anafanya mambo yake ya ajabu. Mimi niko nyumbani. Hiyo shule gani hiyo? Hiyo shule gani? Narudi na kuja kupata matatizo ya mtoto. Mimi labda na mama nielewe kitu kimoja. Yaani mimi ninachopigania kwa mwanaume ni kitu kimoja. Sisi sawa tunakaa na mtoto nyumbani. Lakini hata ninyi wanaume mnakuwa mko busy sana mambo kuliko familia zenu. Ina maana kuna matatizo mengi anafanya mtoto. Zai, wewe mara ya mwisho kushika daftari la mwanao lini? Mimi mwanangu kawaida anapotoka shule lazima nishike daftari. Jamani, kwa nini nisemeni? Lazima nishike na mwalimu na mama mwalimu lazima niwe naye. Ina maana kama hajasaishiwa mwanangu lazima nipige simu mwalimu. Mwalimu baba wa mwalimu. Tushukulie wewe umeishia la 7, mwanao yuko form 4, unalishika la nini? Au unaangalia tiki alizo? Vitu sivielewi lakini nataka kumuonesha mwanangu kama vitu sivielewi. Tachukua daftari kama mzazi nitaangalia. Unaona tatizo lingine hilo? Kwamba mama anajijua uwezo wake wa kielimu mdogo lakini hataki kumuonyesha mwanae kwamba huo uwezo yeye hana. Hiyo ni tatizo. Kwa sababu mtoto huyu pia unajua watoto wa sasa hivi wana elimu wana akili. Akisha kujua wewe mama ulishia la 7, mtazungumza tutaonyesha tu elimu yako ulishia la 7. Akikupa nani mawili matatu anaona kabisa huyu nehi. Unaona bwana? Sasa unakagua nini kwenye madaftari wewe umeshia la 7? Mtoto hata kama nimeshia la 7 mjomba hai. Unaangalia nini? Tiki na kosa. Mjomba bwana. Yaani mradi mjomba ushinde. Wewe daftari la notes wewe utasoma nini? Yaani utajua nini yani? Mjomba alitajua kiandika show mita kifahamu. Mjomba kuna babangu mkubwa aliomba la morning speech. Baba sisi tunataka tuwakumbushe kina mama. Shule yenu unapenda sana hela. Kina mama. Chukua hii. Ondoka zako. Kumbe ajili lolote. Lakini mjomba tu ndio natoshe hizo masiara. Mjomba kwenye ulezi wanaume wanatakiwa na nyinyi msimame. Msiwatupie wanawake kila kitu. Sisi wanaume wanasimama na wengi sana. Baba wanaume wanazungumza wavingunguti. Wameelewa vizuri. Wangapi bwana na matukio bwana tunaona hata kama sio wavingunguti? Kwenye swala la ulezi jamani, alina elimu, alina utajiri, alina nini? Yaani kuna vitu vingine, tuongee tu kiukweli. Wakina bwana kwa mbali sana malezi ya watoto. Tukuta mwanaume ajui hata mwanae maskini wa Mungu, lini katega shule, ajui mtoto mwala mwisho. Yaani hata kwamba kujua hata familia yangu imekula nini, yeye anashojua kwamba nimeshacha hela kula, wanangu wanaishi vizuri, tuna nyumba basi. Mimi nachukia sana Uafrika unapowekwa pembeni. Kwa hiyo sisi tuache kutafuta, turudi tuanze kuhangaika na watoto. Hao wazazi walio tulea sisi, mbona hawakuwa na malalamiko hayo? Nasemaje walio tulea sisi, mbona hawana hayo malalamiko mnayoleta leo? Na wazee wetu walikuwa wanafanya kazi, wengine wanasafiri miezi na miezi, miaka na miaka, akiwa kirudi familia ziko safi, ziko stable. Umeelewa? Swali dogo tu. Ikitoka rai kwa mfano, sijui itokee serikalini au wapi, kwamba jando pori na jando la hospitali, wapi jando zuri? Jando pori. Sasa unajua kinachotokea kwa dunia ya leo, hata hilo neno jando pori unaweza ukawa umeleta msamiati kwa vijana wa leo. Na umuulize mzazi yoyote sasa hivi bana, hawa watoto watakao wakae miezi miwili. Unaona bana? Wajifunze kwenda kwenye utu uzima. Hakuna familia itakubali sasa hivi. Si umeelewa? Hiyo serikali yenyewe haitaki. Hiyo serikali yenyewe. Bana mjomba unasikia? Serikali yenyewe imeingia kwenye uzungu haitaki. Serikali yenyewe iko kwenye uzungu haitaki. Sio mbeleo. Mtoto anaenda shule. Anaambia kuna mambo ya dunia ambayo sisi wa Afrika tulishayajenga toka nyakati hizo. Tunajipoteza wenyewe. Wa Afrika tunaua wenyewe mjomba. Kutokana mjomba wa konoleta ya kizamani. Unaona sasa? Unaona tatizo lake? Umeelewa mjomba?
Mjomba niinue mkono, ushindi, ushindi ni kuinua mkono. Inuka mjomba. Niinue mkono. Mjomba meshinda sana. Weka mkono hapa. Kwenye mpira. Kufuta mjomba. Mjomba napiga wingi sana. Mjomba mambo ya kisasa. Zai. Vizazi vya zamani mjomba vilikuwa vina mapito kama sasa. Zai ujipange. Hata kujipange. Mimi niko upande wa mjomba. Kwa nini? Kwa ile la muhimu. Eh. La kwamba vipi mjomba amezungumza? Kwa nini Uafrika unashindwa kuweka kipaumbele? Uafrika unashindwa kuweka kipaumbele ndio tunarudi pale pale. Kwamba kuna mambo ya sijui nini, kuna mambo ya kunini. Juzi hapa ikitokea corona hapa sio watu walikaa nyumbani. Kwa hiyo unashindaje kutenga miezi miwili mtu akaisha? Yes. Mjomba kuna shule. Shule kwa wakati wa corona watu walikuwa naenda? Kwani shule ina? Wakati wa corona watu walikuwa naenda? Shule ina likizo, ina likizo. Kuna likizo kubwa hiyo. Tumekimbia utamaduni wetu, acha yatukute. Kuna likizo kubwa na mtaka mtoto aende shamba unasemaje? Wewe si tumekimbia asili yetu. Ndio haya yanayotukuta. Kwa mfano kama sasa kuna mambo ya kizalamu pale wale wa kizalamu wanataka kujua. Naona iko ndani mpaka sasa hivi. Pamoja wiki miezi kama zamani tu 6, 8 mpaka tunamkuta mwale anafia ndani. Sasa hivi mambo haya hamu. Usiharibu mila na desturi bwana. Hamna mtu anafia ndani bwana. Sasa hivi watu walikuwa mtu alikuwa anasegea na huyu mtu angalii kwa sababu ni mwale wa ndani. Lakini sasa hivi utakuta mtu anaweza kufanya labda mwale wa ndani kwa mwezi mmoja. Kwa mafunzo na hizo. Lakini tunakwenda shule kulivani, anaipangani. Kwa tumekubaliana hapa kwamba wakina mama wengi tunaharibu malezi. Tunaharibu lakini kwa sasa hivi, ndio maana nikasemaje malezi ya sasa hivi na kashakubali. Kashakubali. Uje na wenzio wiki ijayo. Leo. Nikamsema yule.